Karibu sana ndani ya Top TV Kenya, pale ambapo unapata habari kama zinavyofanyika. Na kwa habari za hivi sasa ni kwamba mpelelezi wa kibinafsi Jane Mugo amevamiwa akiwa anasafiri kutoka pande za Bungoma kuelekea kaunti ya Nairobi hapo jana usiku. Na kulingana na ripoti ni kwamba Mugo alivamiwa na watu wasiojulikana masaa ya saa 12:30 katika junction ya Inakoboi na Kapsabet. Kulingana na taarifa aliyoandikisha katika kituo cha polisi cha Kondoa ambacho kiko katika kaunti ya Uasin Gishu ni kwamba Mugo anasema gari lake lilifungiwa na gari aina ya saloon ambayo anasema kwa Subaru, lakini hakubahatika kuchukua number plate za ile gari. Watu hawa walivamia na kumumiza sana uso wake Jane Mugo, ambako walikuwa wanatumia mapanga, na zaidi inasemekana kwamba walimteka nyara driver wake Kevin Okoth na pia aliyekuwa akisafiri pamoja naye anajulikana kama Newton Manyama, na pia zaidi kutoroka na gari lake Mugo ambalo ni aina ya Prado. Zaidi hawa watu walitoroka na simu zake mbili za mikono na pia vitu vingine vya kibinafsi ambao vyo walitoroka navyo kwenye ile gari lake Jane Mugo. Kutokana na uvamizi huo ambako Jane Mugo alitafuta huduma za kimatibabu katika hospitali ya Bant Forest County Hospital kabla yake kupelekwa Real Hospital ambayo iko mjini Eldoret. Kwa sasa uchunguzi unafanywa ili kubaini nani ambaye alihusika katika uvamizi huo. Itakumbukwa kwamba huyu Jane Mugo wakati mmoja ametangaza kwamba atawania kiti cha mama mbunge wa mama katika kaunti ya Kirinyaga ili aweze kusaidia wamama na pia wananchi wa ile kaunti ya Kirinyaga. Anyway, that is what I have for now. Tupatane tena kwenye video nyingine hapa baada ya hii channel. Usisahau kusubscribe. Bye bye.